naitwa majina Nur Bashir Mohamed, nilikuwa mkaji wa Walkon. Sasa ilikuwa umetufahamia maji. Mara ya kwanza tulikuwa tumekuja Gamba, umetufatia Gamba tena, tumekuja paka hapa. Na vile tulikuwa tunaishi pale, tulikuwa tuko na shule, tulikuwa tuko na msikiti, watoto walikuwa wanasoma madrasa, walikuwa mfuko ilikuwa inaendelea kule mzuri, lakini vile tulikuwa tumekuja hapa, mfuko ilikuwa haijui hii upepo ya hapa, mazingira naye hawaelewi, hasa zinaanza kurudi nyuma. Baadaye tena ukame imeingia, imezidi hata imekufa zote. Sasa ile mfuko tulikuwa tunasema ni karibu kama 3,000. Na sahii hatuna mfuko hasa. Ile zile tulikuwa tuna, yani mimi mwenyewe sahii kama 100 zimeenda. Nikichanganya wale wengine, inaweza kuwa hata inaweza pita 3,000. Shida maji iko kubwa sana kwa sababu ya ukame imekuwa mingi. Ikawa tunaenda kuomba kwa majirani, unatembea kama 30 minutes, ukifika pale inaweza kuwa ni foleni, watoto wanasubiri uwapikie, hakuna maji, maji ya kuhai hakuna. Sasa inakuwa hata kulikuwa kuna watu walipoteza maisha, kama kuna nyanyangu alikuwa amegongwa na gari kwa sababu hana ayani, macho yake ni kama mzee hivi, haizi ona mbali. Alikuwa ametoka ngambo ingine, amechota maji, akivuka, amegongwa na pikipiki na amekufa.